Mimi kitu ile nataka tu vitu ya huyu mwanamke irudi. Shilingi 1700. Si ndio? Yes, 700,000. Gari ile ambayo unasema ulitanganya kwamba umepeleka car wash na ukaenda ukachukua. Nikachukua na natembea mguu. Unajua umekuja tu hapa kutufunika hata vile umevaa hivi ili tuone kwamba unateseka. Nyamaza Mike. Nyamaza. Mbona ukifunga gate? Nyamaza. Nyamaza. Na wewe sijakupea ruhusa ya kuongea. Unajua hapa ni kwa nani? Wewe ndo nani? Unaniguza. Unaguza nani? Unaniguza mimi. Wewe ndo tafadhali. Ana udem. Tafadhali. Tafadhali. Ona. Mimi nitaua. Acha. Amanda. Tunaongea na nani? Amanda, it is not what. Don't dare beg me. Please babe. Please babe nini? Please forgive me. Usijaribu. It is not what you think. Usijaribu nimekwambia shut up. Who are you? Ongea wewe mwanamke. Ongea. Who are you? Please babe. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa tumemaliza mwisho. Daktari akisema kwamba tutafutane na Mama Mike. Amefika hapa, tunashukuru. Kwa hiyo tunataka tuzungumze na Mama Mike, tusikie upande wake na tujue daktari amemleta kwa nini, pia ametaka kuzungumza na yeye. Mama Mike, uko aje? Niko salama. Ndio. Asante sana kufika Mama Mike. Asante pia. Mama Mike, nadhani hawa watu wenye hapo nawajua, si mara kwanza umeonana na wao, si ndio? Ndio. So tuko hapa kwa kesi yenye tulikuwa nayo mwisho, lakini hatukumaliza vizuri. Amanda pale alikuwa anadai vitu zake na alikuwa anadai mtoto wako vitu zake. Mtoto wako ndo alikuwa anaishi pale kwake, si ndio? Ndio. Kuna gari yenye Amanda alikuwa anazungumzia kwamba alimwambia iko car wash kuipata mpaka leo. Kuna documents ambazo zenye zilipotea kwa nyumba, Amanda anazitaka hazijapatikana. Wewe kama mzazi mwisho tuliongea, lakini hatukumaliza vizuri, ikawa ni kama ulikuwa unapinga kwamba mtoto wako ana hizo vitu, si ndio? Na hapa hii kesi imeanza kitambo, sio ndio imeanza saa hizi. Imeanza kitambo, mali tumefikia hapa, kuna vitu zenye tumeshazungumza tayari, tumejaribu kwa uwezo wetu kujua vile hizo vitu zinapatikana, lakini hazijapatikana kufikia saa hizi. Na kuna mambo yenye yamefichuka hapa yenye hata tukua tunajua, na sijui kama wewe unayajua, ndio maana tumekuleta hapa ujue. Kuna mambo yamefichuka hapa yenye hata hatakuwa tunayajua vile inaendelea. Nikianza nikikuuliza, wewe na Kate mnajuana? Hatujuani. Ndio. Mwisho ulituambia kwamba Mike yako na bibi ushago, ni ukweli ama uongo? Yuko naye. Ndio. Mike yako na kuna ule mtoto mwenye Amanda alikuwa anasaidia, ni mtoto wako ama ni mtoto wa Mike? Mtoto wangu. Ndio. Kuna uhakika madhe? Ndio. Ndio. Okay, sawa. Mtu amekuleta hapa ni daktari na nataka nimpe nafasi ya kuongeleshe, usimdharau ama muongee na yeye vile mlikuwa mnaongea na yeye mwisho. Nataka umpe heshima, msikize tu. Ni mtu mzee rika ya baba yako nadhani. So mpe tu heshima, umsikize, kitu atakuelezea na umjibu venye yuko tafadhali. Sawa? Sawa. Haya. Yes, habari ya mama. Nzuri sana. Mimi nashukuru kwa kufika kwako na nadhani unaelewa nini ambayo inaendelea hapa. Ukikuja hapa unajua sio mazuri. Kuna mambo ambayo sisi kama wazazi tunajaribu kuunda hapa ndio ili kila mtu aridhike na mtu asinyanyaswe. Na tumekuwa hapa tangu asubuhi, kuna mambo ambayo tumekuwa tunaongelea na yale tumeongea, ndio maana nimetaka pia wewe kama mzazi ukuje ujue ni nini ambayo inaendelea. Na kuna maswali tu kadhaa ambayo mimi ningetaka nikuulize, sababu najua tukiwa na wewe hapa mwisho hatukuelewana vizuri. Na nadhani leo sitaki hiyo maneno mengi, ni kuongea tu kama watu wazima. Najua hakuna kitu muhimu kama kuongea. Huyo mtoto ambaye ako nyumbani ni wa umri gani? Wangu. Ameuliza ni wa umri gani, miaka ngapi? Miaka 9. Miaka 9. Na unasema ni wako? Ndio. Ni mtoto wako ama kuna mwingine nyuma ama huyo ndio wa mwisho? Huyo ndio wa mwisho. Ndio. Mbona statement ambayo iko hapa ni tofauti? Tofauti kiaje? Watu wale waka hapa wameongea tofauti na wewe, ndio maana nimetaka tu mwenyewe ujifunge na mambo yako. Mwenyewe tu unaona mwenyewe unajifunga, sababu statement ile iko hapa ni tofauti sana na ile wewe unasema. Mbona usiseme tu ukweli? Ukweli wa nini? Kuhusu mambo ambaye huko unaongea hiyo. Si nimesema mtoto ni wangu.
Jana wamesema nini? Daktari amesema mtoto ni wake. Mbona nani Mike unaturudisha nyuma na wewe mwenyewe umekubali hapa hii maneno vizuri sana ukatuambia kuhusu huyo mtoto. Hata mpaka Kate hapa amekubali kuhusu huyo mtoto. Mbona unaturudisha nyuma ndugu yangu? Kwanza usiogope mama yako, sema tu kitu yenye umesema mwisho yenye umetuelezea na maneno yikuwe rahisi kwa sababu ukianza kuongeza hivyo maneno mengine ni kama umeona mama yako kaogopa. Kate tumetuambia aje kuhusu mtoto hapa? Mama ataeleza. Ataeleza. Nisijue. Uko tayari kuelezea mama yako kuhusu mambo ya mtoto nani Mike? Kwa sababu labda bado ile uongo mlikuwa mmepangana ndio mnajua labda bado mnafahamu muongee hapa lakini maadacha nikwambia ukweli siko ubaya. Hiyo maneno ya mtoto ishajulikana hapa na tunataka ukweli kujua kuhusu mambo ya mtoto. Mimi mtoto ni wangu. Mtoto ni wako. Ndio. Kwanza mimi si uko sawa kabisa hapa. Si uko sawa. Nini imefanyika? Wameleta mtu akanipiga hapa. Akiniambia sijui nini. Neno ya kupiga? Kuna mtu amenipiga sijui ni boyfriend ya udem, sijui bouncer fulani hivi wa club, sijui ameunga. Nani amepiga mtoto wangu? Lakini alinikuta nikiwa nimekaa akaanza kunipiga. Anakupiga bure. Huyu alikuwa anapimana nguvu na mwanaume mkubwa. Hivi. Wakapimana nguvu. Kwa hivyo mnaleta mwanaume mkubwa ndiye anipigie mtoto? Wananipiga aje hawa? Anatandikwa. Anatandikwa na ukwako? Hata nimemwambia akipata chance nyingine atandikwe. Hata mna adabu. Kwa nini mnaleta mwanaume mkubwa aniulie mtoto? Alikataa kutulia. Alikataa kutulia. Yeye anapimana nguvu na mtu mkubwa. Hata mna adabu. Tuko naye. Msijaribu kuniulia mtoto. Ni hana adabu. Huyu alikuwa anasema ati sijui mimba ni yangu Kate. Hiyo mimba si yangu. Unaona azimu? Tena hiyo. Muulize Kenya anaongea. Huyo ametandikwa hadi memory ikapotea. Haji Kenya anasema. Muulize Kenya anasema. Wewe unasema nini? Memory yangu ikapotea aje? Uko sawa? Sasa unataka kuamka. Ni kama unafurahia hiyo situation napitia saa hizi. Hauko sasa. Ni kama unapitia situation napitia saa hizi. Unajua Kenya nasikia kwa roho yangu. Unajua maumivu nasikia kwa roho yangu. Unaona huyu unataka kunulia mtoto wangu? Usipochunga ataokota makaratasi. Unajua Kenya napitia saa hizi. Jaribu. Ataokota huyu. Ukanikosanisha hapa, ukaniletea tena shida saa hizi. Nikaamini. Mimi nilie. Unalia. Kwa nini Kate? Nini? Unaweza shika mimba na kijana mwingine tena? Uache mtoto wangu. Nani aliona nikishika? Nani alikuwa hapo? Kama huyo kijana ndiye mama, mimi ndiye mama. Si mama ndiye anajuanga baba ya mtoto? Mimi ndo najua baba ya mtoto na ni Mike. Hey Kate, umefanya hata sikuamini tena. Nini? Sikuamini tena. Mama, kitu ile mimi nataka tu ni ukweli. Unajua ukweli ni kitu ya maana. Na wewe ni mzazi. Na hii mambo yote kudanganya mambo na mtoto, kudanganya hata miaka, ukadanganya miaka ya mtoto wako. Na unaambia watu wako 26 na mtoto wako miaka 36, mbona udanganya hivyo? Wewe daktari, wewe ndio umezaa mtoto wangu? Ndio uniambie mtoto wangu ako miaka 36. Mtoto wangu ako na miaka 26. Umesikia daktari? Mama, acha nikuambie kitu moja. Unajua labda uone ndio mara ya mimi tunapatana, hujaona vile mimi huwa nafanya kazi. Na mimi huwa naongea tu hivi na upole, lakini nikikasirika sio vizuri, na si ati mimi nakutishia. Kwa nini unataka kuniekelea kenye sijui? Nikasirika. Hiyo miaka hiyo unaanza kutishia mamangu ama? Unasema wapi? Mimi hiyo sijui. Mimi si ati nawatishia ama nini. Mimi kitu ile nataka tu vitu ya huyu mwanamke irudi. Shilingi 1700. Si ndio? Yes, 700,000. Gari ile ambayo unasema ulitanganya kwamba umepeleka car wash na ukaenda ukachukua. Nikachukua na natembea mguu. Unajua umekuja tu hapa kutufunika hata vile umevaa hivi ili tuone kwamba unateseka, lakini wewe mtu uko na pesa. Kutuharibia masaa. Sema mahali hizo vitu ziko, apewe. Sema mahali hizo vitu ziko. Daktari si azishike, si yeye mwenyewe anaweza zishika na zirudishe. Unajua mimba ambayo huyu mwanamke yako naye ni ya mtu mwingine. Mimi nimejua saa hii. Kitu ile mimi nataka kutoka kwenyu. Mimi unajua sitaki mambo mengi, hiyo mambo ingine nyinyi wenyewe, sababu nimeona nyinyi hata si watu ya kusaidika. Na hii maovu yanyu yote na hii mipango ambayo mlikuwa nayo kuibia huyu msichana, na hii mambo yote ambayo mko mnafanya hapa ni drama tu mko mna act. Ndio ili tuone ni kwamba mjuani. Wewe mganga wewe. Wewe mganga wewe. Nisikize. Wewe unashinda ukisema sini tuko na maovu. Maovu gani tuko nayo? Wewe ukiona mbona huyu msichana mbona unamwangalia? Yeye ndiye amenikosea mimi.
Mimi mwenyewe pia amenikosea. Nimekukosea. Hiyo nyumba nilikuwa nalinda, alafu kitu kingine wewe ulikuja bila kuniambia. Sasa hiyo ndo nimekukosea nayo. Nyumba si ni yangu. I have the right kukuja time yenye najisikia. Mbona ako saidi yako? Hata kama ulimleta, kwani yeye ana maovu? Yeye ana maovu. Yeye si mtu wake amekuja hapa akanipiga. Akanipiga ukiona live. Nikiwa nimekaa chini ananipiga. Unafaa upigwe. Na unajua kijana, mimi nilikuambia nataka nikusaidie. Na jinsi mimi nitakusaidia. Kama uliniharibia kila kitu. Ni wewe ukubali ukweli, sababu ulikuwa umeongea ukweli. Ukubali ukweli yote. Na sasa mbona uambie mzazi yako kwamba umemwaga ukweli yote? Mbona mwambie tu akubali ukweli mambo yote. Tuambie tu mzazi wako umetuambia ukweli gani? Mwambie tu umetuambia kwamba mtoto ni wako na Kate. Kate, mrahisishe hizo maneno. Mtoto mgani huyo? Umekubali kwamba mtoto ni wako na Mike, ndio? Damu ni moja, wapelekane. Tunapelekana wapi? Mama Ade, hapana usipige na yeye. Usijaribu. Mama Mike achana. Nasikia? Usijaribu. Mama achana na huyu msichana anataka umuumize hapa ndiye aende kuripoti kwa polisi ndio ilete tena kesi nyingine. Ukiendelea kubehave hivyo nitatoa maneno. Usifanye nini? Kwani maneno gani? Maneno gani? Maneno gani sutoe? Waendelee tu. Yes, useme. Maneno gani? Hakuna kitu na. Maneno gani? Hakuna. Kuna mambo unajua? Sijui. Tuambie ukweli kama kuna kitu. Nimewaambia tu. Wewe uongee nini wewe? Nimekuambia tu. Funga mdomo yako. Nifunge. Endeleeni kubehave hivyo nitafunga. Wacha nikuambie hata venye unang'ang'ana hapa. Tunatoka hapa kama umetafuta mahali pa kwenda na hiyo mimba uko nayo. Unasikia? Hiyo mimba ni ya mtu mwingine hapo hata tunaenda wapi na yeye. Umetoa naenda na yeye. Unaenda na wapi? Mimba si ni yake. Hata una adabu. Ulikuwepo. Hata una adabu. Unajua kijana wako vile ana behave kwa kitanda. Unajua ishi. Wewe unaongea nini mbele ya mamangu ati kwa kitanda tena? Acha ujinga bana. Funga mdomo yako. Kwa nini anakutetea? Mbona unaleta stories zenye zina maana? Mwambie basi mimba ni yako. Mwambie ni yako. Nikaa chini. Utalazimisha Mama Mike. Mwambie mimba ni yako. Mama Mike. Hao watu wenyewe wamekubali kwamba mtoto mwenye wewe unaita kwamba ni last born wako ni mtoto wao. Wenyewe wamekubali hapa tukiwa na wao kwa meeting yenye imeisha ya mwisho. Wameoana kwa miaka 12. Mbona unatudanganya? Mtoto ni wangu. Ni watu wameoana kwa miaka 12. So maadhe mimi naona wewe uko tayari kumaliza hii maneno kwa sababu wewe kama mzazi ungekuwa na kitu ya kuambia watoto ama ungetuambia tu ukweli tumalize hii maneno tuache kukaa hapa hii meeting kila wakati tukirudia. Nimesema mtoto ni wangu. Kitu ile mimi nataka kutoka kwao. Mimi nataka niwapee tu masaa 24. Vitu yote ambaye ni ya huyu mwanamke sababu hiyo mambo ingine unajua mimi nataka tu mahali ya huyu irudi. Hiyo mambo ingine hata wakikataa huyo unajua wenyewe wako wanajichanganya wenyewe. Kuna kitu ambaye kinapikwa ndani yao na itakuja kwa gharimu sana. Lakini mimi nataka tu vitu ya huyu mwanamke irudi. Hiyo ndio mimi naweza waomba tu kwa sahi sababu na wakitaka tusumbuane nadhani pia Binai unanielewa. Mimi nikikasirika vile mimi huwa nafanya kazi yangu. Mimi nataka wachukuane tu vile wako hivi. Waende wakae chini waongee vile huwa wanapanga tu sababu huwa wanakaa pamoja wakipanga. Wapange tena. Walete tu vitu ambaye kitu yote ambaye unajua si yenyu. Na inahusikana na huyu mtu. Mamangu umemleta hapa alete hizo vitu. Drive ulete kila kitu. Mimi hivyo nimemaliza. Mimi hivyo ndio kitu ya mwisho ambaye naweza waambia. Sababu ikipita hiyo masaa vile nimewapea itatoka tu sababu si unajua mimi lazima itoke. Mimi nimewapea tu masaa 24. Hizo vitu zote waenda wakae chini, hiyo group yote vile huwa wanapanga. Walete tu hiyo vitu kwa amani. Hiyo ndio kitu ambaye mimi nawaambia mwisho. Mike na Kate mumeelezewa na daktari kwa uzuri hajawafanyia kitu yoyote mbaya. Amemwambia kwamba anawapea mashairi. Kitu mbaya na ametuma mtu hapa anawapea masaa 24. Damu ya Yesu hakuna kitu inaweza kushika Kate. Usikuone kwa boma yangu. Anawapea masaa 24 mko mmeleta vitu za wenyewe. Bwana yangu sikufuata. Tumeelewana kufikia hapo. Mike, tumeelewana kufikia hapo. Wewe urudi penye ulitoka kwenu. Mama Mike, tumeelewana kufikia hapo. Masaa 20 na ngapi na 4 daktari amesema kwamba si hatuna kitu yenye tunapeana. Kate, kama uko kwa hiyo mix mnajua vile wao mnapangana mrudishe kufikia kesho hizo vitu tulikuwa tumepata. Mimi vitu sijui. Mnatutishia hapa. Haiwezi fanyia kitu kitu ufanye ndugu yangu nyinyi msikize tu venye amewaambia masaa 24 kufika kesho. Mesha 24 gani? Kwani mnadhani na wewe acha kunirecord hapa wewe. Twende.
So Amanda, umesikia vile wameelezewa na daktari, Yes. masaa 24 kufika kesho wakuwa wameleta vitu. Na kama toka ameleta, sisi tutachukua action. Hapa tumewabembeleza, naona kama wanamea. Naona kama Kitu ile mimi nimewaambia mwisho, sababu nimeona hao watu nataka niende nijipange nikipembelezana nao. Sio watu wazuri. Unajua mimi nimewaongelesha tu hivyo, lakini kuanzia kesho yale ambayo unajua hii kiburi ambayo wako nayo, yale ambayo yanaenda kutokea, hizo vitu zitatoka tu. Wewe usikuwe na wasiwasi. Mimi nikikuambia kitu ujue mambo yako iko sawa, mambo nimeona huko mbele. Hao watu hakuna kitu. Hao mimi wacha kesho nianze kudili nao sasa vile inatakikana, sababu naona ni kama tunabembelezana, wanaona ni kama tunafanya mchezo. Ndio. sasa nini daktari, nani director utakata kufikia hapa, acha tuanzie hapo kesho na wao.